kitana fupi. Kitana fupi round. Kitana fupi round. Kitana fupi. Unazunguka zunguka ukijiita Julius Iego. Julius Iego na uwezi kusha mistari. So how did you know she was the one? What did you do? You need to look in the mountains. Where does your help come from? Uye mtoto chana usiku alikuwa anataka kunusa petrol. Uye atawai to choma akekuwa mkubwa wake ya Mungu. Hey.